Ni wakati wa mwaka unaopendwa zaidi tena, muda wa siku kumi za maombi. Kipindi ambacho, tunaweka kando kila kitu na kupata muda wa kuzungumza na muumba wetu. Ni wakati wa kumruhusu Mungu katika maisha yetu ili aweze kufufua kanisa kwa roho wake. Kukamilisha kazi ya kuakisi tabia yake kupitia maisha yetu, lakini pia na kutangaza injili kwa ulimwengu katika kujitayarisha na marejeo yake kwa mara ya pili. Uamsho wa utauwa na wa kweli miongoni mwetu ndio lengo kuu na la dharura zaidi katika mahitaji yetu yote. Na kutafuta hili inapaswa kuwa kazi yetu ya kwanza. Najua ungependa kuuliza tutafanyaje haya yote, na kwa furaha ningependa kutoa mwaliko huu kwa kila mtu wa mbali na wa karibu, vijana kwa wazee, kujumuika nasi tarehe 11 Januari hadi tarehe 21 Januari mwaka 2023 kuanzia saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye channel zetu zote za ECD, Facebook na YouTube. Tukiwa tunapeana habari njema ya kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili. Na tunapotafuta kukuza huu uzoefu wa kina na wa maombi wakati wa siku hizi kumi, ningependa kukuhimiza tuombe tukio hili ili tunaposhiriki hadithi hizi za mabadiliko halisia kabisa ya kimaisha na kukutana kibinafsi na Mungu, ili roho zaidi ziweze kuletwa katika ufalme wake. Tunaomba kwamba siku kumi za maombi ziwe mbaraka kwako na ziweze kuimarisha uzoefu wako wa kibinafsi na Kristo katika siku hizi za mwisho tunaposubiria ujio wake mara ya pili. Mungu akubariki unapopanga kuungana nasi katika siku kumi za maombi mwaka 2023.